Qurani zaidi ya kawaida. Tukasema kuwa anayesoma Qur'an ni sunna, na katika adabu ni awe yuko katika tahara kamili. Katika adabu tukasema ni kuwa awe ataelekea qibla. Tukasema katika adabu pia awe atakuwa yuko katika sehemu ambayo kwamba ni munasib na kusoma Qur'ani, kama ni msikiti, kama ni katika nyumba yake sehemu ameitenga haswa ya kusoma ya ibada, lakini asikae kusoma Qur'ani sehemu kuna uchafu ama sehemu kuna mazungumzo machafu, yani sehemu ambapo kwamba hai sio munasib wala hailikiani na Qur'ani. Tukiendelea katika adabu kama hizo, tukaelezea pia ni lini mtu akiwa yasoma Qur'ani aweza kuikatiza ile Qur'ani yake anaosoma kwa dharura nyingine. Kasema ikiwa kwa mfano mtu yamekaa yasoma Qur'ani, mtu akamsalimia, anayo ruhusa na ni vizuri, bali ikiwa ni peke yake hakuna mwingine kuitikia ile salamu, ni wajibu anyamaze Qur'ani aistopishe amalize kuitikia salamu, kwa kwamba ni wajibu kuitikia. Hali ya pili tukasema mtu akiwa amechemua ni sunna aseme alhamdulillah, kisha mwenzake amuitikie na yeye aendelee kusoma Qur'ani yake baada ya shaykh alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah wa sahbalakum. Sehemu ya tatu kasema akisikia mwadhini na yosoma Qur'an anyamaze aitikie mwadhini, kisha aendelee kusoma Qur'ani yake. Ya mwisho ya nne tukasema ikiwa mtu amekuja kumuuliza kitu na hana njia ya kumjibu kwa ishara kumwelewa, lazima azungumze, ni vizuri anyamaze amjibu ile mtu apate haja yake, kisha aendelee kusoma Qur'ani yake. Tukiendelea katika adabu kama hizo, pia ni vizuri mtu kitaka kusoma Qur'ani kwanza apige, yani kabla hajasoma Qur'ani apige mswaki, ni sunna kupiga mswaki. Huna si lazima toothbrush, siwaki ile ambayo kwamba ilikuwa wakati wa Mtume Muhammad SAW ikitumika, na mpaka leo ziko siwaki kama hii. Mtu akitumia siwaki kabla kusoma Qur'ani ni sunna na ni vizuri, na iko mahali pengi sunna siwak, swala, katika udhu, ukiingia nyumbani na mahali pengi. Kwa hivyo waumini, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuitukuza Qur'ani, na kitu chote ambacho kwamba Allah amekitukuza ni wajibu kitukuza. Allah subhanahu wa ta'ala asema man yu'adhim shahair Allah fa innaha min taqwal qulub, ambaye kwamba ataitukuza, atazitukuza vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevitukuza, ni dalili na alama ya kuonyesha kwa huyo mtu ana taqwa na ucha Mungu. Sasa katika adabu za Qur'an kama hizo, kuitukuza Qur'an, kuna mambo tumeharamishiwa. Ni makosa kuweka kitu chochote juu ya msohafu Qur'an. Utaona watu mara nyingine majumbani kuna vitabu kadhaa na kadhaa, pengine kwa shule na pengine, ukaona msohafu umewekwa chini kisha juu yake kumewekwa kitu kingine. Ni haramu na ni makosa. Ikiwa mtu msohafu kisha juu yake aweke kitu kingine. Na ikiwa umekusudia kudharau ni hatari zaidi. Kwa wamekusudia kuweka kitu kingine juu ya Qur'ani kwa kuidharau Qur'ani, si haramu tena, huenda ikawa ni kufru, kwa sababu umeidharau kitu ambacho kama Allah subhanahu wa ta'ala amekitukuza. Na hutokea mara nyingine, haswa kwa watu walio kwenye mitandao, mara nyingine kaona mtu ambaye si Muislamu ameeneza picha ambayo kwamba ya msohafu pengine iko chooni akramakum Allah, ama iko imewekwa kiatu msohafu. Sasa sisi kama Waislamu ndio jambo la kuudhi, lakini sio reaction ya kisawasawa wewe uchukue ile picha tena uipost useme Mungu amlani. Sasa wewe umezidi kusambaza ule ubaya. Yeye ametukana Qur'ani, wewe sifu Qur'ani, lakini wewe ukishare, ukisave, ukituma kwa watu wengine wazidi kueneza ule ubaya ambao kwamba haupendezi. Jambo la sawa, wewe eleza sifa nzuri kuhusu Qur'ani. Vile vile kuna watu wakati uliopita walimtukana mtume, walimchora mtume. Wewe usichukue ile message yao ama picha yao ukazidi kuisambaza. Fulani umeiona? Umeiona? Wazidi kutangaza ule ubaya. Uamuzi wa sawa, kama utaifuta ile ifute, kisha ueleze sifa nzuri kuhusu mtume. Wao wamemtukana, wewe mueleze kwa vizuri. Kisha mtu mwenyewe ambaye kwamba atakuwa yuwasikiza, audience itajua wapi ni sawa, wapi ni makosa. Lakini usishindane kwa kuonyesha share, Mungu amlani huyo. Kila mtu aandike comment, Mungu amlani. Sasa wewe wazidi kumpa market ule mtu, wazidi kutangaza ule ubaya. Jambo la sawa ni ufute, ujue namna gani ya kumsifu Mtume wa sallam ama kusifu Qur'ani, ambao kwamba itakuwa ndio jibu zuri na bora zaidi, kwa sababu wao lengo la kufanya hivyo ni kuinusha hamasa ya Muislamu. Kwa hivyo wewe ukiji control ukajua namna gani ya kureact, itakuwa ni vizuri zaidi. Katika Qur'ani
katika mtu anaposoma huja wakati sijda tilawa, mtu asoma Qur'ani ikamjia sijda tilawa. Sijda tilawa katika Qur'ani ziko sijda 14, sijda ziko 15 kwa jumla, lakini 14 ndo za tilawa. Ile katika sura Sad ile si tilawa, sura Sad iliyoko ni sijda ya shukr, ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Daud aliposujudu katika sura Sad ile ni sijda ya shukri, sio sijda tilawa. Sijda tilawa ni 14 katika Qur'ani, ukiongeza Sad itakuwa ni 15. Shukr sio tilawa. Kwa maana kwa nini tutofautishe? Ikiwa uko katika swala, mtu yuwaswali, ukisoma sura ya tilawa ni sunna usujudu ya tilawa. Mfano umesoma Iqra, umesoma Idha Samaa Shaqqat, ukimaliza pale ni sunna usujudu ya tilawa. Lakini ukisoma sura Sad ni makosa, kwa sababu ile ilikuwa ni ya shukr si ya tilawa. Ikiwa usoma sura Sad wa kharra raki'an wa anab, ile sijda katika swala ukasujudu, swala imeharibika. Ikiwa wajua ile tilawa waweza kusujudu katika swala, lakini ya shukr haifai. Kwa hivyo katika tumesema iko mara 14, ya moja katika suratul A'raf, nyingine suratul Ra'd, Nahl, Isra, Maryam, suratul Hajj ziko mbili, suratul Furqan, Naml, na suratul Sajda, Alif Lam Mim Sajda, na surat Fussilat Hamim, suratul Najm, suratul Shaqqat, na surat Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hivyo hizo 14 ndo hali ambayo kwamba mtu akisoma katika Qur'ani ni sunna alayasijda tilawa, na ni sunna kwa watu kadhaa. Yule anayesoma, yule aliyokaa kama ni hizbu mfano, yule mwenzake anayesikiza mustami', yani amekusudia kusikiza, amekaa mtu yasoma Qur'ani, yeye amekaa kwa kusudia kusikiza kabisa, yule pia ni sunna kwake. Na sami' ni mtu hajakusudia kusikiza, lakini amepita njia akasikia huyo amesoma aya sijda, yule pia ni sunna sujudu. Lakini yule sami' ni sharti aisikie ile aya, kipande cha aya. Yule mustami' hata kama amekaa amekusudia kusikiza, lakini kwa amezubaa akishtuka, huyo asujudu, bado ni sunna kwake. Lakini yule aliyopita njia, si haitoshi kumwona mwenzake asujudu, lazima asikie kipande cha aya cha sijda ndio aweze kuleta sijda na tilawa. Sijda tilawa tuna watu wengi hukosea, mtu yuwasoma akifika sijda tilawa akaika msohafu akakunja akasujudu moja kwa moja. Sijda tilawa ni lazima uwe na tahara, lazima iwe ni qibla uelekee, lazima uingie katika swala kama vile swala ya kawaida, Allahu Akbar, kisha usujudu, ukae upige salamu. Tunaacho mtu moja kwa moja amesoma Qur'ani, akifika ile aya uweka msawafu akasujudu tu akakaa yuende na story zake, ni makosa. Ni upige takbiratul ihram, Allahu Akbar, ukimali usujudu, ukae utoe salamu kama swala ya kawaida. Si sawa uweke naam. Katika adabu zingine ni ukisoma Qur'ani, mtu hupitia aya ambazo kwamba zamtakasa Mungu subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine hupitia aya za moto za kueleza adhabu ya moto, hupitia aya za kueleza starehe ya peponi. Mtume sallam alikuwa akisoma Qur'ani, masahaba wakimsikiza, kila akipita aya ya pepo husinyamaza, akaomba Mungu amjalie aingie peponi. Akipita aya ambayo kwamba eleza adhabu, asimama akaomba Mungu subhanahu wa ta'ala amuafu, asimuingize motoni. Akipita aya ambayo kwamba eleza ukubwa wa Mungu subhanahu wa ta'ala, kama sisi tukisoma suratul Tin, alaysa بسم الله الرحمن الرحيم ثم أردنا أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلا شك وإلي كما سؤالي جي مونغو سي بور يعني بلا شك روتانم بلا يعني نعم مو الله سبحانه وتعالى نهيفو تكي سوما سورة الغاشية إن علينا حسابه مungu jalia hisaba yasira, mungu tupe hisabu nyepesi katika siku ya kiyama. Ukisoma sura kumtaja suhufi Ibrahim wa Musa, kutaja mitume uwataradhie mitume alayhi masalam, na namna kama hiyo. Ukisoma aya ambayo kwamba yaeleza adhabu, umwombe Mungu subhanahu wa ta'ala asikuadhibu. Ukiona aya ambayo kwamba yazungumza neema ya peponi, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala kujalie katika wenye kuingia katika neema kama hiyo ya peponi. Naam, kwa hivyo ni katika jumla za adabu za Qur'an ni hizo, na yako mengi katika adabu za Qur'an, lakini ni
hayo ni mukhtasar na ufupi. Mtu mu'min atakana ahali yake na Qur'ani. Tumesema ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani, amesoma Qur'ani, tabia yake na mtu ambaye haisomi Qur'ani lazima itofauti. Sio amesoma Qur'ani, tabia yako, mavazi yako, na ule ambaye hakusoma Qur'ani ni jahil, mavazi yako sawa sawa, mazungumzo yako sawa sawa. Ikiwa yeye ni matusi na wewe ni matusi, ikiwa yeye ni machafu na wewe ni machafu, lazima ionekane tofauti ile Qur'ani, athari yake ionekane kwa wewe. Na mtu wa watu wanapokaa, yani wanapokaa katika kusoma Qur'ani, hasatan hizbu, ni bora zaidi kuliko mtu kusoma peke yake. Ile wewe ule kuangalia tayari ni mtu anaweza kusoma, mfano mimi nimehifadhi Qur'ani, ni vipi bora nisome kwa msahafu ama nikisome kwa kuhifadhi? Ulama wasema ni bora zaidi mtu asome kwa kuangalia Qur'ani, kwa sababu kule kusoma ni thawabu na kuangalia Qur'ani ni ibada peke yake. Isipokuwa ikiwa mtu anataka kufanya ile tahqiq muraja wake wa hifadhi, anataka kupoteza ile Qur'ani, huyu bora kwake asome kwa hifadhi. Ikiwa aogopa akiangalia ataipoteza ile Qur'ani. Lakini mtu ambaye hifadhi yake ni makinika, ukitaka mani Fatiha, toa na wengine wasoma hizbu, ikifika sura ndogo ndogo funga msohafu. Kule kuangalia msohafu ni ibada. Kwa hivyo usome ni ibada na kuangalia msohafu ni ibada tofauti. Kwa masahaba sema haipiti siku isipokuwa funga msohafu kuangalia. Lazima afungue msohafu kuangalia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie alaka khaswa na Qur'ani, ajalie wenye kuitukuza Qur'ani, kuipa heshima yake, kuiadhimisha, ajalie ni wenye kufuata maamrisho ya Qur'ani na kukatazika na makatazo ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tambihi moja tu nataka kutoa muhimu, sisi tukimaliza swala ya Isha kawaida huswali tarawih, tukimaliza Isha. Lakini tarawih kabla ya Isha kuna, kabla ya kuswali tarawih kuna baadia. Baadia ni sunna zaidi, bora zaidi kuliko tarawih. Mtu uache baadia baada tara, baada ya Isha ukae usubiri tarawih itimie uswali tarawih, utakuwa umeacha sunna bora zaidi ukashika kwanza swali baadia kisha swali tarawih. Eh, watu mtu wengine anakuja msini shai shaswaliwa tarawih akaingia jamaa. Hauna tarawih. Tarawih lazima kwanza uswali shai. Kisha uswali baadia ni bora zaidi, kisha ndo uswali swala ya tarawih. Mungu atakubali ibada zetu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.